Cut a sim. Sifuna hapa, aka SG, aka Senator 047, aka Waziri wa Sherehe, na kuja moja kwa moja kutoka kwa chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Naambiwa kule Facebook mumenipiga usiku, mukanipeleka Nairobi Hospital nikalazwa, ambapo nilifariki baada ya majeraha mabaya kichwa. Sasa nashangaa nyinyi watu. Miaka tano unaombea mtu apigwe na apigwe. Niombe maombi mengine yeye amekataa. Leo tuko day 2 ya tua ya baba na mama mtaani, tuko kwa Jalango Langata. Kule Langata kisha tuingie maeneo ya Kibra. Tuingie Mbakasi South, tutapita pale maeneo ya Ruaraka, tutapita maeneo ya Mbakasi East. Wewe ukiona msafara wa baba unatupungia tu mkono. Hatuna mengi. Unatupungia mkono. Salimia watu kutoka chumba cha hifadhi cha maiti. Maiti mwenzangu. Salimia watu wetu wote, team Azimio, asanteni sana. Day 2 safari inaanza ndani ya Langata, alafu tuingie Kibra. Ya, alafu wewe ukituona vile isijia amesema. Funga mkono. Mkono tu. Mkono tu. T-shirt ama kofia. Jeshi ya baba. Mama Dago nasema namna gani? Tuma risala za rambirambi. Risala za rambirambi kama maiti naongea basi na maiti ni Mama Dago kule Dagoret North. Tunasema asante SG kwa kukuja. Na tunajua ya kwamba SG bana umeshikilia Nairobi. Asante. Ya Nairobi na leo Wangoro, salimia watu. Mimi naitwa Wangoro Mwangi. Hii ni team Azimio na hakuna kubaduka. Baba lazima aje Ikuru na tuko hapo. Hiyo ndio msimamo. Asante. Toka Ibakase no. Haya.